wako na hiyo pesa kwa mfuko. Mimi naona wengi wao wako hapa. Eh? Lakini nyinyi ni watu wazuri kwa sababu 75% ya wale wamechukua hiyo pesa, wamerudisha, wamechukua tena, wamerudisha, 25% peke yake ndio wako na maneno. Nyinyi watu wa 25%, mimi nataka mniangalie kwa macho. Mimi naona kuna watu hapa ambao hawajalipa. Hata hawataki kuniangalia vizuri kwa macho. Lakini niko na habari mzuri. Sawa sawa. Niko na mpango ya pili. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mkikutana watu 10 ama watu 20, tuko tayari kupatia nyinyi kati ya 20,000 na shilingi milioni 1. Nyinyi mko tayari? Kina mama mko tayari? Mtajiunga kwa vikundi? Ndio niwapatie pesa. Lakini unajua kama ulitoroka na 500, milioni 1 utapata kweli? Simbaka ulipe ile 500 kwanza. Kwani wewe unafikiri unaweza kuepa na shilingi milioni 5 alafu nikupatie milioni 1? Hapana, haiwezekani namna hiyo. Mpaka ulipe kwanza. Kama uliepa na 500 ulipe. Kama uliepa na 1,000 ulipe. Ama niaje mam? Hata ule mama amekubali hao watu walipe wa shilingi wao walitoroka na pesa ya wenyewe. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hiyo pesa iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tutapeleka mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Vijana lazima tuwapangie ajira, kilimo tutengeneze vizuri, mambo ya kahawa na chai, tumesema tunapunguza gharama ya maisha, na wale wakora na makatel na wale wengine brokers, sisi tumewafungulia vita, na nimetuma huyu Rigathi. Nimemwambia hao wakora wote watoke kwa biashara ya chai, watoke kwa biashara ya kahawa, tunataka kupanga mambo ya wananchi. Nego, tunaelewana? Tutashirikiana pamoja? Ile ushuru ambayo ilikuwa kwa mambo ya chai tumeondoa katika hii finance bill. Tumesema tunataka biashara ya chai na kahawa iwe ni biashara inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Nego, tutashirikiana? Na nimeambia wale watu, wale majamaa, na nyinyi saa zingine mnakuwa na wasiwasi ati wale watu wanaweza kutuchanganya. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mkinipima mimi ni mtu ya kuchanganywa kweli? Hawa watu hawakutuweza siku ile, leo ndio watatuweza? Si niliwaambia hakuna deep state mimi sijui, hakuna system mimi sijui, ati walikuwa wanapanga kuiba kura yetu? Si mimi niliwaambia hawawezi? Walijaribu, si walibambulia patupu? Sasa mnafikiri ati hao watu wanaweza kuchanganya ati mpaka wapate serikali? Wapate serikali ya nani? Unajua walizungusha, walikoroga mzee Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakakoroga mzee Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wakakuja kukoroga Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii serikali ya hasla watapata handshake kweli? Hiyo haiwezekani bwana. Ama namna gani? Ati watapata nusu mkate? Nusu mkate ya nani? Ile kazi yote iko ni kazi ya hao wananchi. Ama namna gani? Tuko pamoja? Si tumekataa mambo ya handshake? Si tumekataa mambo ya handshake? Na mambo ya nusu mkate tumekataa? Wale wamesema tumekataa hiyo maneno ya handshake na kitendawili waende kabisa. Nego, tuko pamoja? Ile kazi iko ni kazi ya wananchi. Na kwa sababu ya masaa, niko na mungwana anasaidia kazi ya kusukuma hii maendeleo Kenya, anaitwa Rigiji. Huyu deputy president mnamjua? Si awasalimie Rigiji, salimia hawa watu. Thamaki witu ni nyuma wa muthurire kwiethera kakuringiririo. Handu ha njamba ĩno itũ na niĩ ma nĩ mwatuĩkire wega. Twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega.